Karibuni tena wote wafuatiliaji wa vipindi au mafundisho ya Rich Star katika channel ya YouTube yangu ya Rich Star. Na kama ndo mara yako ya kwanza unaiona video hii, basi na kuomba mwisho video hii unaweza ukasubscribe, kwa sababu nimekuwa nikitoa tutorial tofauti tofauti za graphics design, FL Studio na masuala mengine yote yanayojihusisha na masuala ya teknolojia na ulimwengu unavyoenda. Na siku ya leo nataka kunitoe somo ambalo linasema kwamba ni jinsi gani unavyoweza kujiingizia kipato kupitia YouTube channel. Kwa hiyo mwisho wa video hii utakuwa umepata somo ambalo ni jinsi gani unavyoweza kujiingizia kipato, jinsi gani unavyoweza ukaseti account yako uweze kuingiza kipato, na mwisho nitaelezea ni jinsi gani ambavyo wanalipa YouTube. Kwa hiyo endelea kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho kitakupa faida siku za usoni kama sio sasa hivi. Kwanza nielezee, ni kweli YouTube wanalipa watu? Jibu ni ndio, YouTube wana system au wana mfumo ambao wanalipa watu wanao upload video, lakini wenye vigezo vilivyo kizi au wanavyovitaka wao. Umeona? Kwa sababu hii ni program, wameanzisha program yao au kampeni yao ambayo ilianzishwa mwaka kama 2014 au 2013, inaitwa YouTube Verified Partner. Kwa maana YouTube sasa wanataka wagawane asilimia ya mapato wanayoyapata kwa watu wanaotangaza product zao au huduma zao katika mtandao wa wao wa YouTube. Ni vigezo gani ambavyo sasa mtu unabidi uwe navyo ili uweze kwenda mbele? Sasa kitu cha kwanza kabisa, lazima uwe na YouTube account ambayo ina umri zaidi ya miezi miwili au mitatu. Kwa maana gani? Lazima uwe na YouTube account ambayo uliitengeneza na ukaitumia zaidi ya miezi mitatu. Hiyo ndio sheria au kigezo cha kwanza cha uweze kuingia katika hiyo verified program ya YouTube, ambapo wote waliopo katika program hiyo wanapokea mapato ambayo wanagawana na YouTube, ambao wanaingizwa kupitia watu wanaotangaza bidhaa zao na huduma zao kupitia mtandao wa YouTube. Kigezo cha pili, channel yako lazima iwe imefikisha total views 10,000. Umeona? Sasa total views unaonaje? Nitakuonyesha hapo video. Kwa mfano channel yangu unaweza ukaona hapo juu ina views zaidi ya 30,000 na kitu. Kwamba hizo sasa total views zikifika 10,000 na kuendelea, basi channel yako itakuwa ina kigezo mkimoja wapo. Na vigezo hivi lazima vitimie vyote. Kigezo cha pili, kigezo cha tatu, lazima akaunti yako iwe at least ina subscribers zaidi ya 100. Mwanzoni waliweka subscribers zaidi ya 1,000, lakini wakashusha chini. Kwa hiyo sasa hivi at least akaunti yako ya YouTube iwe na subscribers 100 na kuendelea. Ukiwa chini ya hapo, basi YouTube hawawezi kuingia mkataba na wewe uweze kuwa unalipwa. Na kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho, lazima uwe verified partner. Ninavyosema verified partner, basi account yako ya YouTube lazima uiverify. Kwa maana gani? Lazima uweke taarifa ambazo ni sahihi, taarifa za kwako. Maana wanataka mtu ambaye ni mtu ambaye ni binadamu ambaye anajielewa, kwa sababu wengine tunaona kwenye Facebook, kwenye Instagram mtu anatengeneza account labda ya kike afie ni mwanaume. Kwa YouTube wao wanachotaka wa verify account yako, kwamba wewe ndiye muhusika wa account hiyo. Na jinsi gani unaweza kuverify, nitakuonyesha tu kwamba kwa mfano hapa nikienda kwenye my channel. Hii ni channel ambayo haina muda mrefu, ina muda mrefu takriban nadhani zaidi ya miaka miwili, lakini haijasetiwa kuanza kupokea mapato. Kwa maana hata nikiposti video zikafikisha views 100,000, 200,000, sitapata chochote. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye setting hapa. Nitaklik hapa. Na kumbuka system hii unaweza ukaifanya tu kwa kupitia computer. Kwa nitachofanya, nitaenda my channel
Nikienda my channel nitaenda setting. Nikienda setting nitaenda hapa advanced setting. Italoadi kidogo, inategemea na connection ya internet yako. Kwa hiyo baada ya hapo inaniambia hapa allow advertisement to be displayed. Hakikisha hii tiki imewekwa. Matangazo yote yawe yanaonyeshwa katika video. Kwa hiyo ukiweka hii tiki ndo naendelea tena mbele. Kitu kingine ambacho natakiwa kukifanya ni kwenda kwenye features and status. Unaenda hapa. Kwa hiyo sasa ukienda katika features and status, huku nako ndo unaweza ukaona. Endapo copyright status yako ikafika hapa, basi una maana chaneli yako ina matatizo. Umevunja terms and condition, yani vigezo na masharti vya YouTube. Kwa maana hapo umepost video ambayo ni ya mtu au umepost movie ya mtu, kwa sababu kwenye YouTube hairuhusiwi kupost movie, video ya mziki kama wewe si mmiliki. Hata mziki au movie, picha, kila kitu huruhusiwi. Kwa hiyo hapa maana yake huyu mwenye account hajai post kitu chochote cha wizi. Kwenye community guidelines status, hapa ina maana kwamba jamii imechukizwa na unachokifanya. Kwa mfano, ukiposti vitu vya pornography au namaanisha video za utupu, video zote ambazo si kitu kizuri kwenye kuonekana waziwazi na jamii, ina maana YouTube hapa wataweka status, na ikifika hapa channel yako itafutwa moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo sasa tukianza kuangalia hapa, unaweza ukaona uploading video imekuwa enabled, video editor enabled, monetization umeona enable, una click hapa enable. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ambacho ukishaenda kwenye kuenable, sasa pale nilipo click kwamba enable monetization, ambayo inakwambia at least unabidi uwe na views 10,000. Kwa hiyo baada ya hapo ukishakuwa na views zao zaidi ya 10,000, watakwambia soma vigezo na masharti vya programu hiyo kwanza, ambao ni virefu sitavisoma. Sign up for AdSense. AdSense lazima utengeneze account ya AdSense, kama hauna basi itakuwa ni ngumu wewe kupata malipo yako. Kitu kingine, set monetization preference, yani set ni aina gani ya matangazo nataka kuyapata. Naambiwa na aina, na kitu cha nne wanakuambia get reviewed after reaching 10,000 views, kwamba sasa naweza nikaweka start, umeona, kwamba nakubali vigezo na masharti, nitaweka accept, umeona. Baada ya kuaccept nitaenda sign up for AdSense, nitaenda sign up, umeona, nitaenda kote, nitaenda reviewed. Baada kuwa reviewed, kwa maana kutokana na channel yangu jinsi ilivyo, kigezo cha namba hiki kitanifunga, kwa maana channel yangu haina views hizo 10,000. Kwa hiyo tuashume tu kwamba tayari umeenda hapa, umetengeneza account ya AdSense ambayo ndio inahifadhi hela zako, ni kama benki inahifadhi hela zako, ambako kule unaweka na kadi ya benki yako, hiyo ya CRDB, NMB, umeona, NBC, Exim Bank, yoyote ile. Kwa hiyo tuashume sasa hapa tushaenda, tusha review tayari, na hapa channel yako wana review baada ya masaa 8 na kuendelea. Baada ya masaa 8 YouTube watakuwa washaipitia channel yako. Saa nyingine inaweza ikachukua hata masaa 24 wameshaangalia channel yako, kweli haina tatizo lolote, wanaweka, wana accept, wanakutumia mkataba, una accept. Baada ya kuaccept channel yako itakuwa tayari. Kwa hiyo hiyo ndo sehemu ya kwanza.